We, babe, nimesimamisha. Nimesimamisha. Rada, ninini unakuja? Natoa nguo. Nimesimamisha. Sijamaanisha nimesimamisha hiyo vitu ingine ya ujinga. Nimesimamisha hot crash code ya 100 hapa. Hapo nakuja kunitoa nguo hapa. Ni hot crash nimesimamisha code ya 100. Na nilikuwa nimeekelea 1000. Sasa sahi niko na 1100. Sasa siutumie lugha nyingine. Ni hot crash. Sijai kuonyesha. Ni kuregister tu alafu una join. Naeka pesa yako hapo from as low as 10 bob. Kitu tu rahisi. Takupeli. Kuna ungesema umestop. Nimesimamisha. Acha nisimamishe tena na tena na tena. Ati? Si nisha kuambia una register tu unaingia. Unaekelea una deposit from as low as 10 bob. Mm-hmm. Pesa yako ina multiply. Mm-hmm. Vile kama ungeekelea 10 bob alafu isimamia hapa kwa so. Mm-hmm. Si unaona vile inacheza vizuri. Odds ziko juu. Wee? Hmm? Ni hot crash. Sasa siku ingine nikisema nimesimamisha. Ni kusimamisha. Sasa unai time. Utanitumia link ama link ni... link acha nikutumie ndio nipate bonus. Nishakutumia. Endea simu yako ucheze. Ati unapata bonus? Yes, ni kitu rahisi tu. Hata sijui mbona na explain sana. Kama sahi nimeka utoka. Ai, acha kwenda na simu yangu. Endea yako. Kama sahi nimeka auto bet, sahi na ni bet ya pole hapo. Inaitwa hot crash waku. Simamisha na hot crash. Simamisha ushinde na hotcrash.com.